Na mtazamaji, mchezo wa kupendeza kweli kweli, unaambia utamu wa soka ni mabao. Tumepata fursa ya kutazama mtanange wa ligi kuu nchini baina ya mwenyeji APS Bomet dhidi ya mgeni Shabana, mchezo ambao kwa kweli umekuwa wa aina yake. Walianza mchezo wao wakifungua na goli la kwanza mwana APS Bomet kunako dakika ya kwanza kabla ya mchezaji Brian Alego kuizazishia Shabana na kufanya mambo kuwa moja kwa moja. Kipindi cha kwanza kimekamilika hivyo hivyo moja kwa moja. Wamerejea kipindi cha pili, mchezaji Brian Alego tena amewapa Shabana uongozi mawili kwa moja kabla ya Brian Michira kufanya mambo kuwa matatu kwa moja. Lakini mchezaji Chris Wilunda ameweza kulishwa kadi nyekundu na kufanya APS Bomet kusalia wachezaji 10 kwa mchuano wa leo. Lakini mtazamaji, baada ya kadi nyekundu mambo akiwa matatu kwa moja, APS Bomet ameweza kurejea mchezoni na kufunga bao la pili na vile vile kuongeza bao jingine na kufanya mambo kuwa matatu kwa matatu. Umekamilika hapa mchuano huo ambapo ni APS Bomet magoli matatu, timu ya Shabana magoli matatu. Hebu tupate kusikiliza kauli ya mkufunzi Sami Pamzo Omolo. Sawa, ukiangalia zile bao zimefungwa, alafu ukiangalia pia tulikuwa down 3-1, then hiyo 3-1 tulikuwa tumepewa kadi nyekundu. So ukiangalia ndasema fighting spirit ya wachezaji wangu wale walikuwa ndani imekuwa sawa, hao wachezaji wa 10 walibaki. Then nidhamu ni kitu lazima ndaingiza kwa hii team. Hakuna vile player atakuwa anapewa red card juu ya kubishana na referee. Afadhali upewe red card kama umefanya tackle, umesaidia timu, lakini si referee. So hiyo ni nidhamu ndakuwa naangalia, na huyu mchezaji lazima tutakaa chini na yeye tuzungumze. Manake amekuja kufanya kazi yetu ikakuwa ngumu sana. Then makosa bado zinafanyika kwa defense. Ukiangalia hiyo bao ya pili, Mazembe amewacha mpira na dunda mbele yake. Then anaanza kufukuzana na ataka. Mpira haifai kudunda mbele yako wewe kama beki. Mpira ikikuwa juu na deal nayo. Sasa hizo ndio makosa tumefanya na najua tutarekebisha. Kama mtu hawezi rekebisha atakuwa na kainje. Maana wale wachezaji wanatoka kwa bench sahihi. Ukiangalia game zote hata FC Leopards, hao ndio wanatushindia mechi. So kama nimekupatia nafasi na hujatumia utakaa nje. Hiyo ni kauli yake Sami Pamzo Omole. Lakini pia upande wake Mwalimu Peter Ukidi anasemaje? Vijana wake walikuwa wanaongoza matatu kwa moja, mpinzani wake akapata kadi nyekundu, lakini mpinzani amerejea na kufunga magoli mawili kuhakikisha kwamba anaondoka na alama moja hapa akiwa nyumbani kwenye uwanja wa Kericho. Hebu tusikize anasemaje kauli yake. Tunashukuru Mwenyezi Mungu umetuwezesha kumaliza mechi bila majeraha. Pili nasema nashukuru both teams, imekuwa na mechi nzuri. More so my players wamecheza good football. Tumedominate the entire 90 minutes. Nasema tumedominate the entire 90 minutes. Tumekuwa na clear chances, tume convert. Kuna zile tu convert. Ukiangalia tumeconcede out of the chances ambazo tumeconcede. Nasema ile bao ya pili ndio nasema kidogo, but pia ilikuwa ni kidogo goal mili. So tulilala kidogo kama defense line yetu. Tumepeana easy goals. Nasema kama team tumepeana easy goals. Team tumepeana easy goals. So for us nasema tumepoteza point mbili. Drop points. Tumekuwa away, drop points. But the positive thing ni kwamba I think the momentum ya kuto lose away bado think we'll just go ahead up on that. So we'll just go and work on our mistakes. The good thing pia tumescore goals, tumefunga more goals. But the bad thing ni kwamba tumeconcede goals. So for us we take it positively as much as imeuma, especially mashabiki wamekasirika. So mimi naweza wahimiza tu endelee kusukuma team. This is football. Yeah, football is a game of errors. Football is a game of mistakes. You learn through mistakes. Usipo accept those mistakes, you will grow. So for us, we will grow with these ones, and we believe in our next match we will come up victorious. Hizo ndizo kauli za wakufunzi wote wawili. Namzungumzia Sami Pamzo Omolo kutoka timu ya APS Bomet na Mwalimu Peter Ukidi kutoka timu ya Shabana. Naitwa Charles Kangwana. Shukrani zangu za dhati ewe shabiki kwa kuchagua kituo hiki cha Kangwana Media kila wakati. Kutoka uwanja wa michezo wa Kericho, APS Bomet matatu, Shabana matatu.